We urge the government agencies entrusted with fighting this malignant ill to promptly expedite corruption cases without interference. We decry the mushrooming of fake pastors posing as ministers of God and luck bringers promising miracles as paids to milk our people of their wealth and ad and cash. We condemn this blatant misuse of God's name for self-gain and ask the government to use its machinery to rid the country of these practices. Sisi kama kanisa, hata ingawa tunasupport serikali, pia ni vizuri tuombe serikali yetu iweze kuangalia mambo ya corruption, ili wale ambao wako na corruption, ili wako kwa serikali ama mahali popote, waweze kuwekwa laini, ili mali ambayo inatoka kwa wananchi iweze kutumika vizuri. Kwa sababu kama vile tunajua serikali yetu, imeweka mikakati ya kuchukua koti, na kwa hivyo hizo taxes ambazo zinachukuliwa, ni vizuri ziweze kutumika vizuri, ili nao wananchi, ama mwananchi wa kawaida, akaweze kufaidika, kwa sababu ile jambo ambalo linaonekana siku hizi, maisha ama gharama yake imeenda juu sana. Tunataka kuhimiza serikali iweze kustamp authority na wahakikishe kwamba kuna ulinzi ambao ni wa kutosha, ili maisha yaweze kuendelea vizuri na tuepukane na umwagikaji wa damu.